Utajitetea nini kama uko ndani ya haki? Basi nyamaza kimya, mwachie Yesu mwenyewe akuteteye. Hata mambo yawe mazito, jifunze kukaa kimya. Utajitetea nini ili tukuelewe? Ukizidi kujitetea utapoteza hata ukweli wako. Mwachie Yesu mwenyewe akuteteye. Usijiteteye Bwana yule anayetetea. Bwana wa mabwana anasikia, anaona, anafahamu Baba, anajua, anajua njia zako, anajua, anajua shida zako, anajua, anajua moyo wako. Usijiteteye, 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 usijiteteye anayetetea. Yesu wangu anasikia, anaona, anafahamu jini yako, jini yako. Mbona umeugua? Wewe ni kanisa ni yako. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Haleluya. Kile sasa, sasa alikuwa mapito. Jibu liko mbele, jibu liko mbele. Jini yako, jini yako. Mwachie Yesu mwenyewe akuteteye. Ninajua umefukuzwa kazi, umepoteza mchumba, umekaa gerezani bila hatia wewe. Kubali hiyo aibu, maana jibu liko. Mwachie Yesu mwenyewe akuteteye. Usijiteteye Bwana yule anayetetea wanyonge, anafahamu yote, anajua njia zako wanyonge, anajua shida zako, anajua mchana na usiku, anajua moyo wako. Usijiteteye, usijiteteye, usijiteteye Bwana mtetezi, anayetetea Baba wa wote, anasikia, anaona, anafahamu yote, anajua njia zako, anajua shida zako, anajua moyo wako. Usijiteteye, Bwana umeua, umeua, umepoteza kusikia.
anasema nini juu ya kweli. Oka kimya mama, oka kimya baba, ujibu niko mbele kwa jini yako. Mbona umeugua, wani kanisa nye kusikiliza, sikiliza, sikiliza. Oka kimya sasa, yalikuwa mapito. Ujibu niko mbele kwa jini yako. Ninatoa kumwambia Yesu, jitetee na wewe, maana nina uwezo wa kukutoa mahali hapa. Ila Yesu Mwokozi alinyamaza kimya. Kisha siku tatu ukweli ukaonekana. Ninatoa kumwambia Yesu, jitetee na wewe, maana nina uwezo wa kukutoa mahali hapa. Ila Yesu Mwokozi alinyamaza kimya. Kisha siku tatu ukweli ukaonekana. Wewe ni nani hata ujiteteye? Mbona Yesu alikaa kimya, hakusema na wote? Sasa